Alright, kama haijakuwa basi leo ishakuwa. Tuko hapa na Jalango TV, Stories are 254. Na basi tuko na Kaka TV. Tunaenda kuzungumzia mambo amazing tena sana. Tuko kwenye event ya gospel event hapa Nairobi. Lakini sasa nimekutana naye Ruga Okayole ambaye nilikuwa nataka tuzungumze naye. Mambo vipi? Mambo freshi. Nimeona umewasho mbaya. Ah, kama kawaida ukituona hapa flamers, ukiona Ruga jua energy iko. Poa, eh. Umekwaje lakini? Nakuwa poa, happy new year by the way. Happy new year to you. Mandazi lisha. Mandazi lisha. Alright, Ruga nimekuona kwenye gospel event. Na unajua watu wengi wasanii, your fans pia najua wataanza kukuulizia jamani Ruga unafanya nini kwenye gospel event? Rada ni gani? Juu tumekuzoea kwa secular sana. Kenya watu wajui. Kenya watu wajui mimi ni dancer. Andarudia tena dancer by professional. And mimi nilizaliwa kama dancer. Sikuambiwa ati nichague gospel ama secular. Yote ni talent. Mimi nafanya zote. So kiniona kwa gospel, kiniona kwa secular, but most ngoma zenye ni mapia za secular. Tuseme I think ni kama si nyingi sana, but 90% ni gospel. Yeah. Kufanya kazi na filamu zimekuwaje? Kufanya kazi na Flema zimekuwa poa sana. By the way, I appreciate you guys. We, asanteni sana, appreciate. Nashukuru sana, eh. Ah, naweza mwambia ni boy wa nguvu by the way na naenda mbali. Na something is coming ya Ruga. Si kwa niseme but ni poa ni seme saa hii. Watu wajue something is coming big, big. Na tunafanya event yake na itakuwa bigi sana. Watu wamfollow for more information. Na wafollow Flema's Dance Kenya. For more information. Alright, Ruga kama umekuwa kufuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii, umekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea. Umekuwa na huyu socialite ambaye aliaga dunia, aliuliwa kwenye Airbnb. Sister ya Pastor Kanyari, umesikia story? What yeah, nimesikia. Okay. First of all, mimi sikuwa najua Pastor Kanyari ako na sister Mrembo hivyo. Hey. But yo, nilisikia tu jana by the way, niliona pale nini Nairobi gossip. Nikajaribu kufuatilia, but kenye neza sema tu kimimi, wanaume manze, sijui wanaume wanatonga hapi yonguvu ya kuwa, but kama ilikuwa siku yake, ilikuwa siku yake, naona, kama ilikuwa siku yake, ni siku yake. So me, what I can say ni, my boys, yo, madam, jichungeni manze, jichungeni, mjichunge sana, mjichunge na maboy wale, wenye mnasemanga, sijui eh huyu ndio boy wangu ako na do ako na nini yani sitaki kuwadanganya but kile naweza sema hapo ni madem wache pressure madem kama una do kubali ukae home acha kuita na mabeche zako ati twende hivi kuna boy ako na do anatuita hivi hapana usifanye hivyo beshte yako anaweza kuseti so madem kae ni rada kubali kidogo uko nayo hivyo tu nikubalini tu hata kama sina gari hata kama sina nikubali tu unaona zitakuja zitakuja na mambo itakuwa poa so madam tutulize pressure manze eh tulize basi nikikurudisha last year kidogo Ruga the main Ruga pale alisema kwamba kwenye Instagram yake this year anarudi na mambo matamu this year anarudi na moto je unamcopy ama tusemea kwamba utarudi na moto kama wake ama you are just different from him sasa asema mimi narudi na mabaya sasa jamu uja sasa mimi ndaongeze ile ubaya sasa ndarudi ndaongeza sasa yani kuwe moto zaidi asha rudi hey. Ubaya yani asha rudi wewe kwani unajui asha rudi asha rudi. Yeah.